kupitia hawa ya Mungu. Asante Baba katika jina la Yesu. Uliniita Bwana nikiwa peke yangu Bwana. Uliniita Bwana nikiwa peke yangu. Yesu mwema, tunza kundi hili kwa jina la Yesu. Tunza Roho Mtakatifu. Tunza kwa uwepo wako na nguvu zako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uliponiita Bwana, ilikuwa ni shida Bwana kukubali. Lakini Bwana kwa neema yako Mungu nikakubali kutii sauti yako. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunza Bwana kundi hili. Asiwepo hata mmoja atakayepotea katika jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye atabeba roho ya uasi, roho ya Absalomu katika jina la Yesu. Yakumgeuka baba yake Daudi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wasikugeuke wewe Mungu apende kwa jina la Yesu. Wasikugeuke Mungu uliyewaita katika jina la Yesu. Naomba Mungu ulinzi juu ya. Naomba Mungu ulinzi juu ya. Naomba Mungu ulinzi juu ya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba baraka juu ya. Naomba baraka juu ya. Naomba tumaini jipe juu ya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, utukufu wako Bwana uwakalie katika jina la Yesu. Uwakalie watoto, uwakalie vijana, uwakalie wamama, uwakalie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wingu lako Bwana liwafunike majira haya, liwafunike wakati huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante yo. Asante Bwana. Asante Mungu wa pekee. Asante Jehova. Asante Roho Mtakatifu. Najua Bwana umaskini wao Bwana. Najua Bwana uhitaji wao. Hey, Baba katika jina la Yesu. Kumbuka Bwana. Kumbuka Jehova. Kumbuka Jehova. Hey, Mungu hakuna aliyekuja kwako ukamtupa nje. Ukaacha kumbariki kwa baraka za rohoni. Sasa mwilini, Jehova ninaomba, kumbuka Bwana, kumbuka rima shete nyanda, kumbuka robo sandara mashete, kumbuka Roho Mtakatifu kuduma zao, kuduma baba zao, ulisa waitia ndani yao. Ebu kumbuka katika jina la Yesu. He Baba waleche chakula Bwana, wafungule njia zako Jehova. Zisizopimika Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu pekee, Mungu aliye hai. Isaka kalia kwa sababu ya njaa. Baba ukajifunua katikati yao, ukajifunua katikati yake, ukaleta hekima Bwana ya kuchimba kisima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba naomba neema yako na baraka zako. Kae juu yako Bwana. Kae juu yao Mungu pekee. Baraka ile ambayo umenipa kwa chini ya watoto hawa. Kwa chini ya watoto hawa Mungu apende. Na ya chini ya juu yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shughulika na mambo yao. Shughulika na mahitaji yao. Shughulika na kazi zao. Shughulika na watoto wao. Shughulika Baba katika kila eneo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rama shekeli anga. Rama mokori anza. Ripa papa papa sekeli anga mando. Lepepepepe sila papa sila. Lepepepepe sila mashatara babose. Rababababo sekeli andara manda. Lepepepe lipa. Lepepepe kuri andara mamante. Lepepepe kotara basata. La mamante lepe kuri andara mashira. Leketa lipo sila. Lepe ramando robo sata. Lepepepepe kuri andara. Lepe, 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 lepe. Lepepe kuri andara. Lepe kuri andara mashete. Lepe kuri andara masata. Kumbuka Bwana. Kumbuka Jehova. Petro akasema Bwana, tumeacha vyetu vyote Bwana, tumeacha nyumba na watoto na wake zetu na mashamba, tutapata nini Bwana kwako? Rama shekeli angara masata. Toto wako umeacha kila kitu Bwana kwa ajili ya ufalme wako Mungu. Baba inakuomba kwa jina la Yesu uwafikisha kwenye uso wako Bwana, uwafikisha kwenye kusudi lako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, rama shekeli angara, rama tukiketa. Rapa kalyanga la masata. Rapa kalyanga la mashiva. Lepe kolyanga la masata. Yesu mwema. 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 Roho Mtakatifu. Sika katikati yao Bwana. Sika katikati yao ye Bwana. Yesu mwema. Baba anapita hapa. Wewe achilie tu Bwana anapita hapa. Leo Bwana anapita. Lepe kolyanga ramashata rabusata.
Yesu unapita katikati yao. Yesu unapita kwenye maisha yao. Yesu unapita kwenye maskini wao. Yesu unapita kwenye mahitaji yao. Yesu unapita kwa watoto wao Jehova. Ee Mungu, tabia zikupendezi hata wasasi wao, hata mama zao. Mungu asiwapendezi. Roho Mtakatifu unapita kutengeneza. Roho Mtakatifu unapita kutengeneza katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana wa majeshi, usika Jehova hapa. Hakuna nilichowahi kuomba baba kaacha kuchibu. Baba najua umechibu na chila haya. Baba umechibu katika jina la Yesu. Baba umechibu katika jina la Yesu. Nikiona mtu akibarikiwa sasa kwa jina la Yesu. Nikiona mtu akiinuliwa sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hapa. Nikiona watu wakitoka mahali walipokuwa. Rima shata mlaba sata. Baba naona hiyo neema. Naona Bwana ukiwashika mkono wako Bwana. Ukiwashika mikono yao na kuwategemeza tena na kuwasimamisha tena katika jina la Yesu Kristo aliye hapa. Karama shata abosira. Karama mandoro bosata. Yesu, Yesu mema. Sante Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Sante peke yako. Sante peke yako. Sante peke yako. Fatisha maneno haya kwa imani. Sema Bwana Yesu. Ongeza sauti yako. Sema Bwana Yesu. Ninakushukuru leo. Mungu sompia. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ongeza sauti, ongeza sauti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana. Bwana. Kwa unyenyekevu ndani yangu. Nika utii ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Usika ndani yangu. Fanya mabadiliko ndani yangu. Fanya mabadiliko ndani yangu. Katika jina la Yesu. Hey Yesu. Hey Yesu. Usika juu yangu. Usika juu yangu. Usika juu yangu. Kwa jina la Yesu. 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 Yesu mwema. Asante Bwana. Achilia baraka juu yao. Asante Mungu. Asante Baba. Asante Yehova. Baba umesema tutaomba matunda ya midomo yetu. Baba naamini tutaomba machila haya. Tunda ya midomo Bwana. Imeumbika na kuna kitu kinaenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hapa. Sasa na hata milele.